Heaven's wrath, rain and more destruction, this time at the north. After heavy rain swept off a bridge at Katulo that connects Mandera to Wajir County, eventually affecting transport in the region. The rains that have been pounding the area for the past 3 weeks have also affected business in the region. Madereva hapa tumeumia, viazi, cabbage, nyanya, avocado, yote tumemaga hapa na sarika. Meanwhile, Wajir County Governor Mohamed Abdi and Devolution Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, who inspected the area, said the government was going to construct a bridge to ensure that traders transporting their merchandise are not affected. Tungependa majeshi wakuje na ile vifaa yao ya bridge, ile temporary bridge, iwekwe hapa, magari kwanza zipite. Baada ya kupita watu ya National Highway, unajua hii barabara ni A-class. Abana ya county ni ya national government. Hii ni A-class. Na wako na vifaa, wako na pesa, wako na kila kitu. Kwa hivyo kazi ingine, maendeleo ingine yote isimame, barabara ipitike. Leo tumejionea ni kwa nini gari hizi zimekwama hapa. Na nikitoka hapa, nataka niwahakishie ya kwamba tukishikana na governor Wajir, na governor wa Mandera, wabunge wetu, viongozi wote, tunaenda kuchukua hatua za dharura kuhakikisha ya kwamba tunasaidia wale ambao wanateseka. Elsewhere, residents of Napatet in Turkana County have raised concerns of a possible outbreak of diseases in the area after flood waters unearthed a grave. Imetuadhiri sana, imetuumiza sana. Ukiangalia hapa kando, tuko na kaburi ya mzee mtaa wetu ambaye alikuwa anaitwa Wembe. Na tangu tuongelee juu ya hii ni hakuna mtu amekuja kushughulikia. This coming just days after the weatherman warned of heavy rains expected in most parts of the country until Monday next week, urging Kenyans to move to safer grounds in order to avoid an imminent flash floods and landslides. Gloria Milimu, K24 Weekend Edition.